I therefore direct the Deputy Registrar of the Constitutional and Human Rights Division transmit the files for it to the Honorable Chief Justice. Jaji wa mahakama kuu asema kesi kuhusu huduma namba inatakiwa kupata mwelekeo kutoka kwa jaji mkuu David Maraga. Wewe tembea hapa Karura Forest hapa. Ofisi ziko hapo. Kwenda useme Uhuru kile ameiba. Shida iko wapi jameni? Na katika mizani ya wiki leo tunajadili kwa tathmini kuhusu vita dhidi ya ufisadi nchini. Je, tunashinda ama tumelemewa? Swali zito hilo, tunalemea ama tumelemewa? Baadhi ya maswali ambayo yatakuwa yanajibiwa. Karibu kwenye taarifa kamili. Imegonga sati na shara, dakika 4 zimekatika. Wabunge watatu wa chama cha ODM wamemkemea naibu wa rais William Ruto kwa kumfokea kiongozi wa chama hicho cha Raila, kiongozi wa chama hicho cha ODM Raila Odinga kutokana na matamshi aliyoyatoa kuhusiana na swala la ufisadi. Wabunge hao sasa wanamtaka Ruto kuelezea waziwazi haswa lengo lake ni lipi katika vita dhidi ya ufisadi. Wabunge hao wanatoa kauli yao siku moja tu baada ya Ruto kutoa jibu lake wakati wa kufunga kongamano la sita la ugatuzi katika kaunti ya Kirinyaga. As these revelations were being made, you and Senator Murkomen uncharacteristically went ballistic, acting in fact as errand boys and spokesperson of the Italian companies at the center of this fraud. So, Mr. William Samoei Ruto, do not stop to ask for whom the bell tolls. It is tolling for you. We thank the President for being bold enough and the Right Honorable Raila Amolo Odinga for belling the cat. When the dam scandal blew out, it was all over the newspapers. The deputy president went to a function at the judiciary, uninvited, improperly dressed, and rushed to the microphone to defend this. The president on the very day in Muranga said, people running to microphones to try and defend themselves would not. What was the president actually, who was the president referring to? Because as at that point the president was talking, it is only the deputy president who had spoken about this dam. So you can add one plus one and you got your answer. A very dangerous trend. We cannot start blasting out at constitutional offices and starting to claim that certain ethnic groups are the ones being targeted in the war against corruption. Tukisalia katika swala lilo hilo la ufisadi, wanaharakati wamejitokeza kulalamikia ongezeko la visa vya ufisadi nchini. Wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta sasa kuwafuta kazi mawaziri wote na viongozi wengine waliotajwa kwenye sakata za ufisadi. Malalamishi yao yanajiri wakati ambapo taifa linaonekana kuyumbishwa na mjadala kuhusu bilioni 21 zinazosemekana kupotea kwa njia tatanishi kwenye mradi wa kujenga mabwawa ya Aror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanaharakati hao walizungumza hapa jijini Nairobi baada ya maandamano waliokuwa wameyapanga kutofanyika. Kenyans are tired of the president's empty threats against corruption, and now it has reached a time where Kenyans will go to the streets and demand that he acts. All right? We are demanding that all the cabinet secretaries implicated in the recent scandals are fired, and they are charged, and they are jailed. Yes. And the public money is recovered from the assets. Yes. Because they have enriched themselves from the public money. Yes. Wale viongozi wote waliohusishwa na ufisadi, hata kama ushukiwa tu, hao watu watoke kwa ofisi. Hiyo ni moja. Pili, Rais Kenyatta amezoea akitisha. Tunakuheshimu sana rais, lakini wa Kenya amechoka. Tuataka action. Judiciary, pia nyinyi mfanye kazi yenu na nguvu sana. Vile mnapigana na terrorist, pigana na hao watu ambao wanaumiza wa Kenya. Tume realize wanaofanya ufisadi mkubwa sana ni serikali, wako ndani ya serikali ya Rais Kenyatta. In Egypt we've seen government officials resign even though they were not on the driver's seat when it went wrong. In the UK we saw that the prime minister, when he did not deliver to the people on the Brexit matter, he quit. Hapa kwetu
viongozi wetu afadhali wafe lakini wasijiuzulu baada ya kupatikana katika kashfa za ufisadi. Someone has mentioned taken to court after a short while. What the judiciary tell us is that there is no sufficient evidence. Now this time round, we want to urge judiciary to make sure that they get sufficient evidence. Because if people have looted and there are witnesses who are ready to say this is what happened, I really can't understand why judiciary is telling us there is no sufficient evidence. So what we want is not just a cosmetic kind of we are fighting corruption. We want corruption to be fought by force, by fire. Mbali na hilo swala la ufisadi, kuna hii taarifa ambayo nisipoisoma, kuna watu wataandamana hadi hapa studioni walalamike. Wanawake katika kaunti ya Mombasa wamejitokeza kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni kwa kuandamana na kufunga barabara hiyo kwa takriban dakika 30 kabla ya kuwasilisha waraka na malalamishi yao kuhusu unyanyasaji wa haki za wanawake kwa mbunge wa Likoni Mishi Mboko, wakiongozwa na naibu mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu la Haki Afrika Salma Hemedi. Kina mama hao wamesema kwamba muda sasa umefika kwa wanawake kuacha kugandamizwa, huku serikali ikionekana kutoyapa kipaumbele masuala yao. That you are commemorating International Women's Day, I want to say that I have received this memorandum positively and I have just heard what they have said in this memorandum. It is all about the plight of women. It is all about the injustice being done to women of this country. It is all which has been done to our children. It is all which has been done to our people with disability. And we say we need to have a decision on all these things. And to have a decision, we have to make laws which are friendly, laws which are going to enable a woman of this country to get justice. A woman in this country to have her own rights which are enshrined in the Constitution. I'm going to take this memorandum. I'm going to discuss this with my fellow women through the KEWOPA. I'm also going to discuss with other male colleagues in the parliament so that we see what are the laws which we are going to do, or what are the laws we are going to do some amendment to ensure that all these demands are going to be implemented, are going to be enforced. Kwingineko, mahakama imeagiza faili za kesi iliyowasilishwa kupinga mfumo wa nambari ya huduma kufikishwa kwenye afisi za jaji mkuu David Maraga. Jaji Weldon Korir wa mahakama ya Milimani pia amekuwa na mtazamo kwamba uzito wa kesi hiyo unastahili kusikilizwa na jopo la majaji watatu. Makundi kadhaa ya kutetea haki za binadamu likiwemo shirika la Muhuri na lile la tume ya kitaifa kuhusu haki za binadamu yanapinga kushurutishwa kwa Wakenya kusajiliwa kwenye mfumo huo kutokana na kile wanachokitaja kwamba ni kutohusishwa kwa maoni ya Wakenya vilivyo. Four of the Constitution certify that the consolidated petitions raise substantial question of law. I therefore direct the Deputy Registrar of the Constitutional and Human Rights Division to transmit the files forthwith to the Honorable Chief Justice for constitution of a bench to hear and determine the consolidated petitions. A window of 7 days with effect from the date of these directions is opened to any person desirous of joining the matter to file and serve the application for joinder and a reply and affidavit to the petition. Tusalie kuko huko mahakamani, ambapo mahakama imeamuru katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa viwanja vya ndege KAU pamoja na maafisa wengine waliokamatwa siku ya Jumatano wakati wa mgomo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta waendelee kuzuiliwa kwa siku 7 zijazo. Kesi ya ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa maafisa hao itasikizwa juma lijalo tarehe 14 mwezi huu. Mgomo huo ulifanyika siku ya Jumatano na uliathiri shughuli kwa zaidi ya saa 10 katika viwanja vya ndege vya JKIA Mombasa, Kisumu na pia Eldoret. Martha Wangeku Arwe, Maxwell Chapter 5, Osaka, Jairenda Achen, Achen, Selina Awana, Richard Babuz Mutei.
Now, on condition, the act of dropping the charges, that the union proceeds to comply with the order of the Employment and Labor Relations Court issued on 5th of March 2019. So that entails the union proceeding today to the Ministry of Labor to negotiate a comprehensive return to work formula with the respective employers, that is the Kenya Airways and the Kenya Airports Authority. And also call off the strike today as part of the comprehensive discussion for the comprehensive return to work formula. Wazazi wenye ghadhabu wamevamia na kuondoa watoto wao katika shule ya msingi ya Ilmaraba katika kaunti ya Kajiado kwa kile wanachokitaja kwamba ni uongozi mbaya wa mwalimu mkuu. Shughuli za masomo sasa zimesitishwa katika shule hiyo kwa muda usiojulikana. Zaidi ya wazazi 200 waliandamana hadi shuleni humo na kuondoa wanao wakiapa kwamba hawataregesha kamwe hadi pale mwalimu mkuu anayetuhumiwa kwa uongozi mbovu ahamishwe. Mwalimu mkuu kwa jina Joseph Sampeta anadaiwa kudororesha matokeo ya mtihani ya kitaifa haswa KCPE. Joshua alilazimika kutoroka shuleni alfajiri ili kukwepa ghadhabu ya wazazi. Hata hivyo alikataa kuyazungumzia madai hayo yanayomkabili. Nalipanga school fees. Mtoto mmoja analipa 1500. Na watoto huwa tunalipa kuna hii shule yetu, hiyo pesa iko shule pesa mingi sana. Baada ya hiyo pesa ukiingia hii shule yetu, ukiingia kuona madarasa, hakuna madirisha, ukijaribu kuangalia watoto, wana masomo mazuri, ukijaribu kuona watoto, kila siku ikifanya mtihani, watoto wetu huwa wanakuanga chini sana. Leo hii asubuhi tumeamua Sembeta aende na aende kabisa. Kwa sababu, la kwanza, jana alitutusi kama sisi wasasi wa Marba Primary. Na tena, mkutano, hakuna siku tunakaa kusuluhisha mkutano, kila kitu anatulianga. Kwa hivyo, Sembeta aende na aende nyumbani, hatumutaki kabisa. Je, mapambano dhidi ya ufisadi yanazaa matunda? Ndio swali ambalo tutakuuliza kwenye mizani ya wiki. Nachukua pumziko fupi na rejea na mdahalo huo, usiende mbali.